Jiunge nasi hapa hapa Lombo SDA TV. Nikualike tena, fuatana nami katika kipindi hiki cha Morning Watch sehemu ya pili, ambayo Mungu wetu anapoendelea kujifunua kwetu kikamilifu. Hebu fungua moyo wako, fungua moyo wako ili pale anapojifunua kwako kikamilifu uweze kuiona nuru yake ikitenda kazi katika maisha yako ya kila siku. Na kama tulivyoona jana kupitia kitabu cha nabii Ezekiel sura ile ya 29 ikieleza juu ya utabiri wa hukumu kali kwa taifa la Misri ambalo linawakilisha upagani katika sura ya ulimwengu tunaoishi leo. Mungu anaendelea kueleza bayana jinsi ambavyo anachukizwa na uovu kwa wanadamu wanapokuwa wamemwacha yeye, kiasi kwamba wanasimama katika upande ambao hakutakuwa na msamaha ikiwa hawatatubu dhambi zao. Na hivyo ni kusia asubuhi ya leo, unapoendelea kujifunza pamoja nami katika kitabu hiki cha Ezekiel sura ya 30, inaendelea kueleza jinsi ambavyo Mungu anaendelea kusii watu wake wakidumu katika uovu, yatakuwa ni maombolezo makuu tena yenye kutisha yasiyoweza kuelezeka kwa maisha ya mwanadamu. Kiasi kwamba nikukumbushe tu tulivyojifunza katika kitabu cha nabii Yeremia, ni miongoni mwa mambo ambayo yalisababisha taifa la Israeli liweze kuchukuliwa katika mataifa mengine, na miongoni mwa mataifa yaliyokuwa na nguvu wakati ule ni pamoja na taifa la Misri kipindi cha utawala wa mfalme Yehoyakimu, ambaye alipoacha kuisikia sauti ya Bwana walichukuliwa mateka kupelekwa Misri. Na wakati huo wa kidumo, ule mwaka uliokuwa ni wa mfalme Nebukadneza, mwaka ule wa 4, tayari alipoanza kupata nguvu ya kisiasa na kiuchumi, aliendelea kuteka miji hadi miji mpaka kufikia mji wa Yerusalemu, ambapo wakati anaingia ulikuwa ni ufalme wa Sedekia. Kitendo ambacho tunaendelea kujifunza, watu hawa ndani ya miaka 70 wakiishi utumwani, na miongoni mwao wapo masalia waliobaki kule Misri. Na hivyo neno la Bwana linamjia nabii Ezekiel akieleza bayana jinsi ambavyo alipaswa kuwa mtu ambaye hakika atasema ukweli. Na aliposema ukweli, haya mambo yanakuja kutukia kwa taifa la Misri, wakizani ya kwamba pengine kuwachukua mateka wa Israel wakishirikiana na Wakaldayo na taifa la Babeli lingekuwa ni sehemu ya kuinua uchumi wa nchi yao. Lakini kwa kuwa walimwacha Mungu wa mbinguni na kuanza kuabudu miungu na sanamu mbalimbali ambazo walizifanya kuwa sehemu ya tegemezi katika mambo yao, katika maisha yao, bado Mungu analeta hukumu kwa Misri. Na hivyo katika sura hii ya 30 tunapojifunza, neno la Bwana linasema likija kwa taifa hili kwa ajili ya kuendelea kuonya kwa maombolezo makuu ambayo yaliendelea kutokea baada ya kutoisikia sauti ya Bwana. Na hivyo sura ya 30 inaanza kwa kusema, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, tabiri useme Bwana Mungu asema hivi, pigeni makelele ya uchungu, ole wa siku ile, ambapo anasema mstari wa 3, kwa maana siku ile ikaribu, siku ile ya Bwana ikaribu, siku ya mawingu itakuwa wakati wa mataifa, na upanga utakuja juu ya Misri, na dhiki itakuwa katika Kushi, watakapoanguka watu waliouawa katika Misri, nao watauondoa wingi wa watu wake, na misingi yake itabomolewa. Kushi na Putu na Ludi na watu wote waliochanganyika na Kubu na wana wa nchi ya Agano wataanguka kwa upanga pamoja nao. Bwana asema hivi, nao pia wanaitegemeza Misri wataanguka, na kiburi cha uwezo wake kitashuka, toka Migdoli hata Sewene wataanguka ndani yake kwa upanga, asema Bwana Mungu. Umeweza kuona miongoni mwa makabila waliochukuliwa utumwani, haya ni miongoni mwa makabila katika uzao ule wa Nuhu waliokuwa wameendelea kuongezeka usoni pa nchi. Na hivyo katika mateka ya Misri kwa taifa la Israeli, miongoni mwao walichukuliwa, hawa ni jamii ya Waafrika pia wakiwepo kutoka katika ule uzao wa Putu,
Mungu, na wakiwa wanaendelea kushughulika na biashara mbalimbali na kuweka misingi ambayo walidhani ya kwamba itakuwa ni imara, lakini kwa sababu ya kutoitii sheria ya Bwana, Mungu anasema upanga ukaja juu yao. Na si hao tu, na mataifa mengine ambayo walikuwa wamechanganyikana na uwezo wao uliokuwa umeonekana kuwa mwingi na wakawa na kiburi, Mungu anasema anashusha kiburi chao. Ni kama ambavyo leo tunapoishi katika ulimwengu huu, miongoni mwa watu ambao wanapofanikiwa tu wanasema hakuna Mungu, na hivyo wanategemea mambo yao wenyewe ambayo hakika hawataweza kufanikiwa. Kwani Mungu amekusudia ya kwamba wale watakao acha kumtegemea yeye na kuingia katika maisha ambayo wanategemea vitu ambavyo vimetokana na uwepo wa Bwana. Unaenda kutengeneza mti, na wakati mti huo ni Mungu ameuumba. Unaenda kutengeneza sanamu, na wakati sanamu hiyo inatokana na udongo ambao Mungu ameuumba. Anasema hakika siku ile inakuja, na haiko mbali, iko karibu, ambapo watu wote watapita katika hukumu hiyo. Na hivyo hebu usifanye moyo wako kuwa mgumu na kuinua kiburi kama kilivyotokea kwa Lucifer, ambaye alipoacha kumtukuza Mungu na kujiinua yeye, matokeo yake leo tunaona utabiri huu ukizungumzwa kwa mataifa mbalimbali ambayo miongoni mwayo yalisimama kama sehemu ya uwakilishi wa shetani. Na mstari wa 7 anasema, nao watakuwa ukiwa kati ya nchi zilizo ukiwa, na miji yake itakuwamo kati ya miji iliyoharibika. Nao watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoweka moto katika Misri, na hao wote wamsaidiao watakapoangamia. Ni kweli kabisa ya kwamba yale ambayo Mungu amekusudia kuyatenda katika ulimwengu huu, ikiwa anasema tumche Mungu na kumtukuza kwa maana saa ya hukumu yake imekuja, haya yatafika, na kila mmoja atakiri ya kwamba hakika neno lako ni kweli na amini. Kwa nini iwe hivyo? Ni kwa sababu Mungu ni Mungu. Yeye ndiye muumbaji wetu na ndiye mwokozi wetu. Na hivyo pale tunapokiuka na kutenda tofauti na mapenzi yake, anasema nchi hiyo tunayoikaa itakuwa ukiwa kama alivyoifanya Misri katika vipindi vilivyoonekana huko nyuma, vikieleza bayana ya kwamba kutokana na majivuno na mafanikio yao, Mungu aliwashusha na sasa akawaondoa katika tumaini walilotaraji. Na katika mstari wa 9 anasema, katika siku hiyo watatoka wajumbe mbele zangu katika merikebu ili kuwatia hofu Wakushi wanaojiona kuwa salama, na dhiki itakuwa juu yao vile vile kama katika siku ya Misri, kwa maana tazama inakuja. Hata wa Misri nao ambao hawa kwa lugha ya Biblia wanaitwa Wakushi, amini watu wa Ethiopia ambao kwa lugha ya Biblia wameitwa Wakushi, walionekana kufanikiwa sana, lakini kwa sababu siku ile ilipofika, miongoni mwa mambo yaliyotokea ni pamoja na wao kutiwa katika hofu, ambayo hakika dhiki yao ilikuwa juu yao wenyewe. Na Bwana anasema hivi katika mstari wa 10, pia nitaukomesha wingi wa watu wa Misri kwa mkono wa Nebukadneza mfalme wa Babeli, yeye na watu wake pamoja naye. Watu wa mataifa watishao wataletwa waingie katika nchi waiharibu, nao watafuta panga zao wapigane na Misri na kuijaza nchi wale walio uawa. Nami nitaikausha mito na kuiuza nchi na kuitia katika mikono ya watu wabaya. Nami nitaifanya inchi kuwa ukiwa na watu wote walio ndani yake kwa mkono wa wageni. Mimi Bwana nimenena neno hili. Na haya yanapotukia, tunaona Babeli inatawala dunia kuanzia ule mwaka wa 586 ilipopata nguvu zaidi na kuteka maeneo mengi, na Misri ikatoweshwa katika nguvu ya kiuchumi na katika nguvu ya kisiasa, na hatimaye Babeli ikaingia katika utawala kwa muda mrefu, ambapo Mungu alikuwa amekusudia kulitumia taifa hili kwa ajili ya kuwaonya wala hasa ambao walidumu katika kutumaini mambo yao wenyewe pasipo Mungu. Na hivyo Mungu akaruhusu iwe hivyo, kama ambavyo leo anaendelea kutuasa tuendelee kufanya matengenezo na kuziacha njia zetu mbaya, ili tuwe salama, tuweze kuwa mikononi mwake. Lakini ikiwa tutadumu katika mambo ambayo yatatupendeza wenyewe, anasema
anasema siku hiyo itakapofika na hii karibu, kila mmoja atabeba dhiki yake juu yake mwenyewe. Kwani anasema nitaviharibu vinyago, nami nitavikomesha vitu vya ubatili katika Nofu, wala hapata kuwa na mkuu tena atokaye katika nchi ya Misri, nami nitatia hofu katika nchi ya Misri. Nami nitaifanya Pathros kuwa ukiwa, nami nitatia moto katika Saoni, nami nitatekeleza hukumu katika No, nami nitamwaga ghadhabu yangu juu ya Sini, ngome ya Misri, nami nitakatilia mbali wingi wa watu wa No. Nami nitatia moto katika Misri, Sini itakuwa katika dhiki kuu, na No itavunjika kabisa, na Nofu itakuwa na adui wakati wa mchana. Vijana wa Oni na wa Pibeseth wataanguka kwa upanga, na miji hiyo itakwenda utumwani. Huko Tapanes nako mchana utakuwa giza, nitakapovunja huko kogwa za Misri, na kiburi cha uwezo wake kitakoma ndani yake, na katika habari zake wingu litafunika, na binti zake watakwenda utumwani. Hivyo ndivyo nitakavyotekeleza hukumu katika Misri, nao watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Haya yote yanaelezwa yakiwa yanagusa baadhi ya miji ambazo zilikuwa ni ngome katika nchi ya Misri zilizojaa mafanikio, lakini haya yote ni kwa sababu ya kutosikiliza sauti ya Bwana. Wakiabudu vinyago, wakiwa na sanamu tele, Mungu anasema atavikomesha. Kwa nini iwe hivyo? Ni kwa sababu anachukizwa na haya yanayotendeka. Na hata leo anaendelea kusii ya kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi, kwa kuwa mimi ni Mungu mwenye wivu. Na wabatiliza wana maovu ya baba zao, hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Lakini ipo rehema kwa watu maelfu elfu wampendao na kuzishika amri zake. Jiunge nasi hapa hapa Lombo SDA TV.